huku utaiona. Na nilijua utaiolewa kiposu, utaijua utaiona. Utaiona. Mwavile na glow. Na iPhone 15 inoma. Ya, yeah, 15 ni hata miniko na yangu. Ay, yako ni 12. In 13 Pro Max. Mbio bina na chiki. Sinanga kitanda. Tutalala juu ya miti. Tutasimama. You're freezing. Sulenda kumuletia sweater kwa hapo. Kwa miniambiwa jakuja na asuwa na kujanga na hapo. Masha ni almost the moon. How can I be rich? Ingi Illuminati. Sibasi mu ni tisho kwa sweater mpea mbudi ilete. Talipa. Masa tuwa ni tisho wapi. Hakuna malionoza nguwa. Hakuna super barot. Nenda ni memaliza umbea, but juwa mchana na nilikudandia huko utaiona. Na nilijua utaiolewa kiposu, utaijua utaiona. Utaiona. Mwavile na glow. Na iPhone 15 inoma. Ya, yeah, 15 ni hata miniko na yangu. Ay, yako ni 12. In 13 Pro Max. Kwa hini yaona njue ni gani. Ishika hivi nitajua. In 13 Pro Max. Mena kaa 12. In 13 Pro Max. Asi 12. Hey, lakini noma. Nitamu ikana. Kama ishati ya oba, please? Unauza? Ah, miniko sawa. Ah, siuzi. Hii ndio ya kulele ya kubeba umbea zenu. Nikiuza indatua tu umbea hii. Najua aji utamumenunua kagari kengini. Kwa hiyo ndio simu ya bibi. Imagine. Simu yangu hiyo. Aibu zingine ndogo ndogo. Sasa hii ni nini? Demi yake yako na nionerei. Sasa hizi ni gani? Demi yake yako na nionerei. Nimemwambia tu sasa hivi kwa nini ilibio. Tuko in the process. Hata mimi yangu ilibio. Ikibio na ndo nyingine kama hiyo. Bona wewe. Pija umbea. Nyorosha hiyo live. So najua vile na uwa. This will be live. Najua na uwa hiyo umbea. Na kanyaga proba jinsi ilivyo. I wish you all the best. Yo najua hiyo nyamazangi. Na usichomee sana. Jua shake. Mimi nitasema ukweli. Me, I will say the truth. Aya. The truth. See you. Acha nienda ni prepare for something. Tupongwe zile account. Oh? Oh my, let me watch it. It's gonna be crazy. Many put a code, I'm adding letter to Fumulia site. Many put a code, Rambo, Matendo, many Kamata. What you say? I'm telling you, I'm telling you. Hata inesi yezi panya mbae. Hata inesi si mbae. Mami ya meitisha ya? Mimi. Aha. Mwani uyu. Nika ni. Nimedhani ni wewe. Mimi nisisikia pombe. I'm drinking juice. Thank you. Shati kwa pombe. Kwanzi ya leo nisisikia pombe. Una utaweza na? Yeah. Hata you want to stop nataka kuhitwe jina. Eh, ona vile tuko na dreams the same. Unataka kufanya nini? Yeah, I want to hit the gym, nataka kuwa gym instructor. Yeah. Yeah, red flag. Nataka kukuwa fit or healthy short. Sasa gym instructor na fitness inaingiliana. Sasa si kwanza ni kwa fit alafu ndio ni kama. So your career unaona tukiwa gym instructor umemake. Like it, hiyo ni side hustle. I can be your side hustle. Okay? I'm a very good side hustle. I can be an asshole for you. What? An hustle. Asshole. Wewe simu yangu imezima. Nafungua jizo account. Ude mwa Facebook ameenda api. Tena simu yangu ya pili inazima. What? Kuna network huko aje na niko live. Mimi sina nini. Wewe karas, ebuni ekel 10 mpesa.
Nataka chana fungu hizo kuzi. Anaitwa yule kijana Savage. Mene buta kwa brembo waka matendo umiri kamata. Kisura shepu siyo tembo taweka nimbo tuto kupata. Wacha tupige dembele. Mtoto kwa mchele. Kingeli. You don't like to appear on live. Come say hi to my people. Say dear charger type C. I'm an chukule simu leke. Maybe you said the power bank. And say the power bank. We see Amina. Sasa. Nasa siya MJ. Chani kuonyesha. Depositor. Nani kani depositor? M-Pesa. So nana, nimeka? USG? Mbana ni pesa ngapi hapo juu? Aya, nataka uone. Hey, guys, look. Angalia your dread. MJ, you know yourself. What? Hey, Lamborghini, hey. Yes, sir. Yes, only for one favor. Naweza kukuambia nini? Hii video ndio nilikuwa na explain what about the lady situation. I need that video. Where do I get it? Go online and get it from there. I don't have it. Yeah, I don't have it. I personally don't have it. When I... What do you mean? So, what do you mean? What do you mean? Atari sana hii. Na huko kwa shop tuliana tu vizuri mngechukua masweta. Tulikuwa tunajua. Lafu, wacha kuchora tatu sawa. Mi sijachanuka bila. Mi napenda watu wa shamba. Mwenye kuchora tatu wacha. Ukifika 40 years old, mtoto wako atakuwa anakuuliza, okay. Unajua mtu, unajua utakuwa sahihi akili je, bro. I get. Time so utamachua na reason like a mother.
know, when someone is married, they're marrying a mother to their children. I'm not marrying someone just because I like a business. How many girls look good out here? So I'm marrying someone who's responsible. Tukona mbio tutu sichore tattoo na ugwanayo. Trust me, when you turn 40, you won't be reasoning the same. At a party, tukosha mea kini, tukona mba sasa watu zaidi. Na kama mimi, na regret kutoboa mbasa. Kuzi watu zaidi. Kufunga lakini sasa kufunga pia. Ni process, lakini tafunga. With the time tafunga, eh. Because it's not right for a normal man, a normal average person to do this. Because why? Why should I? Am I gay? He said it's doing the familiar mini man. So I need to put your kit to bed. Guys, Aru. Guys, tap tap, send gifts. Guys, send gifts. Tutalala anja, send gifts. Send gifts. Send gifts, guys, send gifts. Tama ni ndio nakunywa juice ya 250 na uko na pesa koma. Kwani wanatakanga nikunywe nini? Makojo? Mimi sina hata time ya kuwest. Unataka ni act kama kurki. Mimi si kurki. Uki nyeji mimi. Ushago. Uko biasha gini, mkuja Nairobi. Mkuja Nairobi after form 4. Can imagine. Mimi, ujui mocha iba ya? Kaya. Mika vida kuja hapa. Ha? Ha? What? Yes, ayo neza transact. Sneke milioni mbili. Guys. Sasa yende takwebo ni kutransact ama ni wewe? Mi anaweza niambia ni transact ama yeye anaweza log in account. Lakini mimi ndio niko na access ya access. So mimi ndio nafaa kutransact. Mweke yake tu. Ulikuwa unaweza kuchi try by MPC. Maji. Shida tu. Maybe. Almost. Ujua hadi jina? Tumabuzi team light. Mshafika kupiga sababu. Ujua sahi ni nini mepanda na